Safari yetu ya hekima leo itashughulikia nyimbo 4 za mwisho katika kile kinachoitwa kundi la Hallel ya Misri. Neno la Kiebrania Hallel linamaanisha sifa. Kwa hivyo kila wakati unaposikia haleluja unachanganya Hallel na ja. Ja ni fupi ya Yahweh. Kwa hivyo haleluja inamaanisha sifu Yahweh au sifu Bwana. Sasa sisi kwa njia tuna sababu sawa ya kuimba haleluja leo, kama Waisraeli walivyofanya hapa nyuma. Kama vile mtunga Zaburi anavyofungua hapa. Zaburi 115, mstari wa ufunguzi unatoa mwelekeo kwa Zaburi hii yote. Si kwetu sisi, e Bwana, si kwetu sisi, bali kwa jina lako upewe utukufu. Hii ni njia nyingine ya kusema haleluja. Watu hapa wanampa Mungu utukufu. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, kwa nini wanampa utukufu? Naam, mstari wa pili unatupa kidokezo. Kwa nini mataifa yaseme yuko wapi Mungu wao? Sasa swali hili limeandikwa katika historia yote ya Israeli, na hili lilikuwa kama kejeli ya watu wa mataifa. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kikatili zaidi ambalo ungeweza kumwambia mtu ambaye humpendi. Kwa njia, nimeona jambo hilo hilo leo. Hivi karibuni, wanamichezo wa kitaalamu wanapewa adhabu kwa wakejeli wapinzani wao. Naam, wapinzani wa Israeli wanawakejeli kwa swali hili, yuko wapi Mungu wenu? Kimsingi wanasema, unajua, Mungu wenu haonekani kuwajali sana. Na ni kama wanawaelekezea kidole na wanawazumbuka. Na unaweza kufikiria jinsi Waisraeli walivyochukia aina hii ya kejeli, kwa sababu iliwakumbusha kwamba nidhamu walioipata ilikuwa ni kosa lao, haikuwa kosa la Mungu. Lakini kwa mataifa haya yanayopinga, ilionekana kama Mungu wa Israeli alikuwa amewaacha, na waliwadhihaki Israeli kwa sababu hiyo. Je, umewahi kujikuta kwenye upande mbaya wa kejeli, kwamba Mungu amekushindwa? Labda shetani amekunong'oneza shutuma hiyo sikioni mwako. Labda mtu asiamini kazini anakukejeli kwa sababu ya ugumu fulani unaopitia, au labda kitu kinachotokea katika utamaduni leo. Sawa, hebu nikuambie, usikubaliane kamwe na washtaki wako kwamba Mungu amekuacha. Usiamini kejeli zao. Kwa kweli, chukua fursa unapokejeliwa kutetea sifa ya Mungu, kama vile mtunga Zaburi anavyofanya hapa anapoandika katika mstari wa 3, Mungu wetu yuko mbinguni, anafanya yote apendayo. Kwa hiyo mtunga Zaburi anawapa changamoto wale waliokuwa wakimkejeli kwa ukweli kwamba wao ndio wanaofuata miungu ya uongo. Kwa kweli anawakumbusha hapa katika mistari ya 4 hadi 8 kwamba sanamu zao haziwezi kuzungumza, haziwezi kuona, haziwezi kusikia, kunusa, uhisi, hata haziwezi kutembea. Anasema, kimsingi msifanye mzaha na Mungu wangu. Mungu wangu ni Mungu aliye hai. Miungu yenu ya dhahabu na fedha, vizuri, inaweza kuonekana nzuri, mnaweza kuwaona, lakini hawawezi kufanya chochote kwa ajili yenu. Sanamu zao zilikuwa zinaonekana, lakini hazikuwa na nguvu. Yahweh hakuwa anaonekana, lakini alikuwa na nguvu zote. Ndiyo maana hapa sasa katika mstari wa 11 wana wa Israeli wanaambiwa kumtumaini Bwana, uwa msaada wao na ngao yao. Hii inamaanisha kwamba Mungu yuko hai, yeye ni wa kuaminika, anaweza walinda watu wake. Wapendwa, haijalishi ni nini kinachowafanya watu wa dunia hii leo kukudhihaki kwa imani yako kwa Mungu. Kumbuka tu, Mungu haogopi, na wewe pia usiogope. Unaweza kusema pamoja na mwandishi wa Zaburi hapa katika mstari wa 18, mbariki Bwana tangu sasa na hata milele. Sasa Zaburi hii inayofuata, Zaburi 116, hii itatuhamisha kutoka wimbo wa pamoja hadi wimbo wa kibinafsi sana. Tunaweza kuita hii solo. Kiambishi nafsi ya kwanza kitatumika mara 37 tofauti hapa katika mistari 19. Sasa si kwa njia ya kiburi, bali kwa njia ya kibinafsi sana ya ushuhuda. Inaonekana kama mwandishi huyu wa Zaburi asiyejulikana alipokea jibu fulani kwa maombi. Yeye
Yeye anatembea moja kwa moja hadi hekaluni sasa kutoa ushuhuda wake wa sifa kwa Bwana. Kuna wasomi wanaoamini kwamba Zaburi hii iliandikwa na Mfalme Hezekia aliyekuwa mgonjwa mahututi, ambaye alimlilia Bwana na kwa kweli mstari wa 3 inafaa sana katika muktadha huo, wakati mwandishi anaandika hivi: mitego ya mauti ilinizingira, niliteseka na dhiki na huzuni. Sasa ikiwa Hezekia aliandika hii, tukio hili la kusikitisha katika 2 Wafalme 20 lilikuwa wakati alipoomba uponyaji na Bwana akamtuma nabii Isaya kumpa habari njema kwamba Mungu kwa kweli alikuwa anaenda kumponya. Sasa hatujui kwa uhakika kama Hezekia aliandika Zaburi hii, lakini tunajua kwamba lolote lile janga tunalokabiliana nalo leo linaweza kuwa la kimwili, kifedha, kihisia, kiroho. Mstari wa 4 unatupa mfano wa mwitikio bora zaidi. Kisha nikaliita jina la Bwana, e Bwana, naomba uikomboe nafsi yangu. Niruhusu nikutie moyo mpendwa, kusoma Zaburi hii kila unapokabiliana na janga lako la Hezekia, kwa namna ya kusema inaweza kuwa janga la aina yoyote, lakini nataka kupendekeza kwamba uombe kwa ujasiri hili, labda hata uliimbe. Tunga wimbo wako mwenyewe, lakini amini, wakati wa Bwana unaposubiri jibu lake, wakati mwingine yeye huchagua kukuendeleza, wakati mwingine yeye huchagua kukuzamisha zaidi unaposubiri jibu. Wakati mwingine atakuokoa na labda wakati mwingine bila kuchelewa. Hilo ni jambo la ajabu linapotokea, lakini haijalishi nini kinatokea. Fanya kile mtunzi wa Zaburi hii anafanya hapa. Anashuhudia hadharani uaminifu wa Mungu. Kwa kweli anaandika hapa katika mstari wa 9, nitakwenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa maneno mengine, mimi sitaruhusu janga kunyamazisha ushuhuda wangu wa imani kwa Bwana uko nje katika nchi ya walio hai. Kwa maneno mengine, nitawaambia wengine kuhusu ukweli kwamba ninatembea na Mungu mwaminifu aliye hai. Sasa tukizungumzia kuwaambia wengine, Zaburi 117 inazungumzia ulimwengu kuhusu neema ya Mungu na wema wake. Sasa Zaburi hii inatokea kuwa zaburi fupi zaidi ya zote. Ina mistari miwili tu. Msifuni Bwana, enyi mataifa yote. Msifuni enyi watu wote. Kwa maana upendo wake thabiti kwetu ni mkuu, na uaminifu wa Bwana hudumu milele. Msifuni Bwana. Hiyo inakaribia kusema yote, sivyo? Lakini nataka kutoa maoni mawili kuhusu Zaburi hii ndogo yenye nguvu. Kwanza, hii inatokea kuwa mwaliko wa kiinjilisti hapa. Watu wa Mungu wanaita hapa kwa wengine kujiunga nao katika kumsifu Mungu. Ni kama wanasema, tazama, unahitaji kumfuata Mungu wetu mwaminifu, wa kweli, wa upendo. Jiunge nasi, sivyo, katika kumsifu. Kwa nini unafanya uinjilisti? Kwa sababu unapaswa. Je, ni ili kuongeza idadi ya watu kanisani kwako? Naam, hizo zinaweza kuwa sababu maarufu, lakini zinakosa sababu bora zaidi ya zote. Mtu aliandika kwamba misheni na uinjilisti vipo kwa sababu ibada haipo. Unaona, lengo lako kuu na langu ni kupata watu watakaojiunga nawe. Kwa sasa wanaabudu vitu visivyo sahihi, miungu isiyo sahihi. Unawaalika kumwabudu Mungu wa kweli na aliye hai. Na kwa njia, unaposhiriki Injili, unajiunga na Baba. Tunaambiwa kwamba anatafuta wale watakaomwabudu kwa roho na kweli. Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Kwa hivyo, Zaburi hii ndogo hapa ni mwaliko wa uinjilisti. Lakini pili ni mwaliko mpana, na nasema hivyo kwa sababu hakuna anayebaki nje. Mwaliko huu hapa ni kwa mataifa yote, watu wote wa ulimwengu. Wale ambao bado hawajaokolewa kutoka adhabu ya dhambi zao wanakaribishwa kumsifu Mungu. Kama hujakubali malipo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi zako kupitia kifo cha mwana wa Mungu msalabani, basi mwaliko huu ni kwa ajili yako. Nataka kukualika kufanya hivyo leo, kwa kweli, sasa hivi. Amini katika Bwana. Weka imani yako kwa Yesu Kristo pekee leo, na ukifanya hivyo, unaweza kujiunga nami
Wewe unaweza kuanza kuimba zaburi hii ndogo ya upendo wa Mungu usiobadilika na uaminifu wake, kwa sababu utaamini na kwako itadumu milele. Sasa tunafika kwenye Zaburi 118. Ni ya mwisho kati ya hizi zaburi za Hallel za Misri. Sasa hatujui ni nani aliandika zaburi hii ya mwisho, lakini tunajua kwamba kwa mamia ya miaka sasa watu wa Kiyahudi wamekuwa wakiimba wakati wanaposherehekea Pasaka. Na hebu nikuambie, zaburi hizi zote zinachora picha nzuri ya mkombozi wetu. Sasa zaburi hii hapa ni miongoni mwa nyimbo za mwisho, ikiwa si wimbo wa mwisho au tenzi ambayo Yesu aliimba na wanafunzi wake kabla ya kuondoka chumba cha juu kuelekea bustani ya Getsemane ambako alisalitiwa. Na nataka kuonyesha kwamba zaburi hii inajumuisha tamko la kinabii kuhusu Masihi. Hapa katika mstari wa 22 inasema hivi: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hebu nikuambie, mstari huu hapa unanukuliwa angalau mara 14 katika Agano Jipya kuhusiana na Yesu Kristo. Jiwe ambalo taifa la Israeli lilikataa lilikuwa Masihi wao wa kweli, Yesu Kristo. Je, unaweza kufikiria Yesu akiimba zaburi hii usiku aliposalitiwa? Kwa kweli mimi siwezi kufikiria Yesu akiimba chochote kabisa. Siwezi kufikiria kama ningejua mateso ambayo yalikuwa masaa machache tu mbele yangu, kama ningekuwa na wimbo wowote moyoni mwangu. Lakini Yesu alifanya hivyo, na hiyo ni kwa sababu, wapendwa, kifo chake hakikuwa ajali. Yote yalipangwa na Bwana kwa ajili ya ukombozi wako na wangu. Basi kwa hayo, muda wetu umeisha kwa leo. Hadi safari yetu ya hekima inayofuata, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.